mimi nafanya kazi ya kulima, nalisha ng'ombe, kuku na nguruwe. Tarehe 30 nikapigiwa simu. Nikaambiwa, "Wewe umecheza roto?" Nikasema, "Ndio." Sasa wakaniambia, "Lucy, na sasa you are the lucky winner." Mimi nilipiga nduru. Watoto wangu wakapiga nduru. Mbona yangu akaanza kucheka? Tulifika hata hatukulala siku hiyo. Mokera, mokera isiyo. Ninataka hiyo pesa. Mbona yangu ni wa biashara. Tupusti biashara. Je, umesikia kwamba una nafasi zaidi za kushinda? Kwa kununua tikiti moja tu, unaweza shinda shilingi 1,050 mara 4 leo. Ifikapo saa 4 asubuhi, saa 8 mchana wa leo, saa 12 jioni na saa 3 usiku. Pia, kila unapocheza, utapata kiingilio cha bure kwenye 1 million draw katika Lotto Live Jumamosi hii. Timiza ndoto yako sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777-000, account name web. Cheza lo